we are back. Tumeri di Town Dini, Town Dini. Ambi at a full time. Miniko. Nime jam. That's first of all. I am very pissed off. I am very angry. Miss Cheki until Mashemeji Dabi. Msini chekeshe mimi. Yeah, but the shenga kuna homa pole. Hapana achana homa, firat. Tuanze hapo. Sina try ku dilute situation ndio wacha kujam sana. Coach mtu mkubwa tu in 3 years unashinda game 3. In 3 years game 3 unashinda game 3. For real ameshinda game 3. Wallahi bilahi. Like apart from Mizos and foundations whatever. 3 years unashinda bro. Game ya Namibia. Na hata nikuangukia uliangukia ya 3. How bad can you be? He's bad. Like really bad. Acha tuanze hivi. Haya. This was your lineup. So you had Anyembe, Omurua, Okumu, Abud, Nondi, Marcelo. Six defenders. Six flipping defenders. Na game inaisha mtu amecheza vibaya unakimbilia ref hapo. Nini, what could you possibly be doing fielding six defenders? Bro, and kwa bench yako, uko na midfielders. Au defenders unaweka mid kwa nini? Uko na Mavo, na Bwire. Uko na Duke. Bro, Duke. Imagine. Duke mwenye unaweza mtoa mid mbako mpeleke wing. He's that versatile. Uko na Austin kwa bench. Uko na the best midfielder in the flipping country. Ako bench. Eh. Haya, acha tuone. Kwa hiyo ni hey. Bro, like I just honestly sasa. I'm lost of words. Then utakichezesha winger. Oh, you want to play tu. You want to play a 4-4-2 formation with two strikers of the same profile, bro. Exactly. Vincent amesema who are of the same profile. At least unajua when you have one striker who moja niwa to target goalkeeper and to draw in one center back so that he creates space between the goalkeeper and the center back mwenye ame draw out so he creates space ndio mtu akue hapo. But you can't have Ayunga na Olunga who basically, in my opinion and in Cheng's opinion, play the same way. They play the same way. They're always going to attack the goalkeeper. These players are not dropping back what I could create chances. You know that we know. We have a target man striker. We have striker mwenye atakuja kusaidia ku create those chances. Then you play two strikers and there's no one to create those chances for them. Unataka chances zitoke wapi? Where the heck do you want those chances to score to come from? Alafu after zimebakisha sijui 3 minutes ndio unaeka usti. Bro, mimi nataka hiyo technical bench. Kwani wote waende huko? Ara si hivyo. Like awaoni yoni ufala wanafanyisha usto ama alifanyia Firat nini? Let me tell you, at this point I actually think kuna kitu usti na alifanyia Firat. Zi ni ufala tu juu umetoa kila mtu kwa hiyo uwanja. There must be something he did. Umeacha, that's umetoa why kila mtu kwa hiyo uwanja. Like one of your worst players kwa hiyo field bado wako and you still can't bring Austin hata in the 78th minute. Unamleta dakika 5 zikiwa zimebaki sijui dakika 4. Kwa dakika 87 hapo. Aje sasa. But ni sawa tu. Ata Duke, umeona time nyana muingiza. Mpaka Avire. Jesus, my Lord. Bro, mse alikuwa kwa game ya Namibia. Imagine, I actually thought tukiingia second half, ata make those changes like immediately. Kwani yetu tunaingia. Kichwa yake imwambi hiyo midi yake iko uchi. Angi make 3 important changes. In my opinion, 3 fast changes ingekuwa kuweka Avire, kuweka Duke na kuweka Austin. Simple. Alafu unatoa, unaingiza Mumanyi tena. I'm not saying ati Mumanyi is a bad defender, but not ati bad player. But the thing is, what we want is for you guys to create chances. We want, this is a must-win game for you. Una defend nini? Alafu unajua kuna hizi games zenye you lose and you are like leo tumejaribu ilikuwa tu yetu. We actually deserve to have been beaten mogo thoroughly properly. I think actually hata Zimbabwe wakucheza their best game. Najua we are not very familiar with Zimbabwe and their players,
But I'm sure they were like, ah, leo tujacheza, leo na tujacheza. Because it was so easy to look at that game and see we could have beaten Zimbabwe. I am not trying at it to be cocky or anything, but I'm actually saying the truth. If we actually fielded the right players in that game, we should have won. But now we have to say goodbye to AFCON until 2027. And it's actually ni bahati ati we actually even have a chance. Yeah, you AFCON 2027. Because I'm sure if he continues sure. to play like this at your AFCON, kama tunge kwa tuna host, atunge qualify. And me, I don't know, like... Ni nini yako nayo ya watu? Simu wa mwachilie tu... Kama usini kuna kitu walikufanyia, tunomba msamaha on his behalf. Hapana, mambo yake ni kubwa kuliko, si kubwa kuliko team. Kama atai kukocha usini atoke, ama asikuwa na muita basi, akuwa na baki home. Si akuwa na muacha home basi. Ata iri basi angeita Muguna. Muguna alipata injari? Sijui. Ata at least angeita Muguna. Juniko shua. Ata Muguna mwenyewe angemchezesha. Ana mchezesha anga. Last time si alimleta sekenda. At least Muguna tuko sure ataingia second half. Of which najua Muguna ange impact the game. Because all he we defending needed, BS all we needed was a number 10. Bro, all someone we needed who can was a number 10. Hata ategemea Marcelo tundo anaeka cross zote kwa box. Ah, mpaka tunaovawak Marcelo. Hata kama mimi ni Marcelo weneza sema sitaki kuitwa tena. Because honestly, he's always mtu anajituma nini. Mbaka mnafanya, mbaka anasahau kutake set pieces zake na venye anahuanga mkali kwa set pieces. Sasa kichwa ya ref, kichwa ya coach ilikuwa inamwambia, ataeka Marcelo na Abud wing moja, nani atacheza wapi? Nani? Juu hiyo bao ilitoka hiyo wing, na ilikuwa like some poor defending. Bao ya Zimbabwe, unaona? Like, ni nini unajaribu? Alafu kitu moja unajua nimenote ni, defenders wetu hawataki kutackle. Watu wanakaa hivi wanangoja ball. Mtu wa make miss pass. Miss pass? Nasema wanangoja mtu wa make miss pass. Hakuna mtu anataka kuenda kutackle. And we can't even like, for Christ's sake, atuwezi string like more than 5 passes. Umecount. To count. The highest we made was around 5 complete passes before we lost the ball. Miss pass. And it wasn't a tackle to lose ball. It was a miss pass. That's how bad we are. And the thing is, me usually look at this team and I'm like, these players are good. These players are good. But you don't field the right players for the games. Na hata hao kina Kanu, kina Keno Diambo, waambie huyu jamaa, hii ni team ya nation yako. Asiwabuli. Ni embarrassment, man. Bro, imagine umekaa hapo hizo games zote mna travel. Hii mwezi mme travel mara 4 for national team games. No, unaona the stupid lineups anaeka tu hapo na nyinyi mmenyamaza tu hapo. But hey. Atu hakuna kitu tunaweza fanya sasa hivi. Kumi it was a draw, we are out. Arasi juu tunaenda Uganda kufanya nini? Warudi tu home. Sitko na mashine inacheza tu South Africa bado. Si ndo tuko home. Itacheza South Africa bado. Si ndo tuko home. Ngoja na Namibia ndo tulicheza all by the way. Warudisha tu players wangu home. Situ kuna mashine GW ya kuprepare. Unlike you for like hapa national team. Oh, by the way. Game ni on Tuesday na mashine ni Sunday. Is this the Sunday ama ni yo ingine? On yo like wakirudi Sunday ama? Leo ni date? 15. So 16, 17. Plus 7. Ni next Sunday. Yeah. Anirudisha tu players wangu. Mi liko sawa na national team imetuchosha jo. Pure BS. From the lineup, like to even the players, to get down to the players, like it's awful. Nimbaya. Angeacha at least ataki na sidi ya chess. Nimbaya. Ama sidi ya lipata injuri. Nasema tu ni vizuri hata kina umeja waku travel. Wangena wapate mainjari suko alafu. Alafu mashimeji dabika. Meona Musa Sharif amerudi. Goda tera. Mapangala. Lakina mi team yangu tu ni injuries tu. My lord. Mapangala. Ujo tulichapo na Bidco friendly. Sishike. Karibangi Sharks. We are the Sharks, man. Who are we? But I am embarrassed. I honestly can't wait to see post-match nione this time at a blame nani. Oh, Alianza excuses. By the way, bro, like pure BS. Nika usha concede
like defeat hata before mja travel. Juu ya interview alifanyia JKA. Mm-hmm. Akaanza kusema oh sijui the ku transport like ku commute from sijui Joburg 5 hours to nini 5 hours yeah. Na with bus sijui hawezi afford sijui ku charter bro. Hiyo ni mdomo na tupee win bro, tupee win. Hizi vitu zingine hizo ambia Nick na watu wake, hizo ambia FKF na kina Murkomen. Si wacha tupee win, sisi tutataa win bana. Lakini ushaisikia 6 defenders. Unaanzisha 6 defenders alafu mna concede. Acheza kali oneva. Alafu mna concede bao mbovu. Like from your place iko na defender watatu. Hiyo left back hiyo inachomewa hapo. Mnafanya baina kaini kali kwa na post tu kupiga picha. Wale wameuza baini leo. Niko na homa, nimejam. But Zimbabwe amecheza poa. Kwanza huyo mse wa Rasta, wacha ule mwenye alikuwa pewe red card. Yeah. Kuna huyo mwingine. Kuna huyo namba right back. Right back wa Zimbabwe. Top notch huyo mse amepeleka Jonah Yunga, mse wa Purple huyo. Na ule boy wa Udenise sijui anaitwaje. Huyo namba 8. Oh, nimesahau jina yake huyo. Alafu pia huyo kijana mwenye alscore namba jezi 19. Alikuwa mituani, acha tuangalie hiyo lineup yao. Tuwa shout out to you now. Ref ningombe. Walai bila ref alikuwa mbaya, yes, but hata angetupea. Atunge saidika pia. Juu pia sasa watu wako kwa midfield yetu pia wao. Akumu bana, hata pass mbili. Kimbiza hata ball. Acha, naangalie hiyo nini. Bethu kuna pass ilipigwa hapo ikachanganya like 4 people once ili watoa tu kuhesabu hivyo. Like aji. Na kuchengwa na wewe tumechengwa leo, yeah. Si uongo. We have been chengwad. Like mafala. Oh saa, wa nini inaitwaje? I think alikuwa anaitwa. Oh. Maswanise mwenye alipata hiyo goal, that guy is yeah, yeah. Fantastic Ali player. Alifix huko bottom corner bomba. Then right back wao anaitwa Garananga. Huyo number 3. Alikuwa number 3. Number 4 ndo alikuwa apewe kadi. Huyo wa Madrid, Garananga. That guy is a na number 8 anaitwa. Full on nini? Hapo hajaandika namba, so umeonyesha tu lineup. Alikuwa kwa media hapa. Media walikuwa nacheza na 4-2-3-1. Chani yoyone. Ena msichezeshe nini? Marcelo tena wing. Ati left wing. Mchezeshe left back, man. He's a left back. Anyways. Yeah, but what can we shall we say? What can we shall we do? Nothing. Yeah, so guys, thank you for listening to our rant. We're done at 2027. Yeah. Now World Cup qualifiers at home in Uganda. Such a shit. World Cup qualifiers at home in Uganda. Bye, guys. Thank you for watching. Peace.